karibu sana Ben Paul, lakini pia yuko Mwasiti Almasi. Karibuni sana sana sana. Muendeleze juhudi hizi za masuala yanayohusiana na hifadhi ya mazingira, kwa sababu kwa kweli kama kuna eneo mojawapo ambalo linapaswa kutazama kipekee katika nchi yetu ni eneo hili la hifadhi ya mazingira. Sehemu ya shughuli za WWF ambao sisi kama mabalozi leo hii kwa uwepo pia wa Mheshimiwa Waziri, Waziri Jafo, tumeongoza zoezi hili la kuanzisha na kuotesha miti. Kwa hivyo tunatoa pia wito kwa Watanzania wote na wana mazingira wote popote pale duniani tuweze kushirikiana kufanya dunia yetu kuwa ya kijani. Ya kijani. Ya, na tunajua umuhimu wa uoteshaji miti. Ben sikizo wanasema hatupandi, wanasema tunaotesha. Na nikauliza kwa nini wanasema tunaotesha, wakasema ukipanda ina maana ni kitu ambacho unakiweka na kukisahau. Lakini ukiotesha ni kitu ambacho unakumbuka mara kwa mara, unaenda ungependa kuona unaendeleaje na nini. So safari hii tunasema hatupandi miti, tunaotesha miti. Na Tanzania ya kijani inawezekana. Inaanza na wewe. Panda mti nyumbani, panda mti shuleni, panda mti mtaani, panda miti. Ni muhimu. Na faida zake pia ni zipo. Faida zake zinajulikana na madhara ya uharibifu mazingira yanajulikana. Kwa hivyo take action. Kwa pamoja tushirikiane. Ben Paul. Mwasiti.